unakwambia wa Kenya ni kina nani? Si after David Moya kubai Mercedes Benz. Okay, kila mtu wakucha na story yake. Mara mumama, mara nini. So, there... I may say some people, sio wote. Like, mtu mmoja akasema, Munjulu's manenos, tumia yako bwana. Example, Eric, then mimi nitapata wapi mumama. Please, kama uko hapo, please. Those are some of the comments yenye tutapata Facebook. Then, mgini akasema, natafuta mumama. Then, in this life, let nothing surprise you. It was expected. Actually, those are some of our accusations that watu wanaeka kwa David Moya, ati ni mumama wake. Ndiyo anambaia vitu, then anazichukua badai wakikosana. So, but David Moya mwenye hajasema anything, but you know, sisi kama udaku, lazima tungeirukia. So, for the time being, tutakuletea ukweli, tutatafuta ukweli wa hii mambo, then tutakuletea hapo. Make sure you always subscribe to my channel for more daily trending news. Thank you.